I'm so hungry with these students. Wanachoma shule wanadhani mimi ndio ndo kazi yangu. Yes, hebu leta mtihani message ya KCS, KCP, KCSE yani. Leta mtihani. Nasema hawa watoto wanacheza wanachoma hapa mashule. Kama unawapea nini hii naona? Kwanza na maths. Maths. Find x in the equation for marks. Kila siku unawapea hii wanatupikia hapa alafu wanachoma hapa shule. Badilisha, nataka uandike. Maths. Calculate 10 effects of burning school. 50 marks. Let's check English. In English. Ati write a report of if you are nini of corona. Hizi vitu nini? Report nini? Report wakichoma shule. Badilisha. Nataka uandike hii hapa. Ya English nataka uweke hivi. Write a composition ending with the following words. That is why I burn school. Na siku mna mark. Mugiona ile, when you see that, that composition which sounds real. Mugiona ile composition ya karibia ya ukweli. Na nda utafute yo mtu umweke ndani. What? Mbeti kuhidi hapa, mna wasetia, setia nini hapa. Wanachoma hapa shule zetu hapa. Ati, ayu nini zuna wana. Unataka wapite, na wanachoma shule. Ati, nini, unaonyesha ngeli hapa, watafute ngeli, hizi ni nini, vitu rahisi hapa, lafu wanachoma hapa shule, badilisha. Nataka uandike hii hapa. Eleza, kwa lugha sanifu, kwa nini moto haipatikani katika ngeli ya ki, vi. Na mafuti, sarufi, yote, nimemaliza hivyo. Natusungua hapa watoto. Hebu kwanza tuende history. Ndii story kwamba. Number one. Kini mnawapea maxi ya bure, what is this story? Kila siku, toa, nataka hii ndo wafanye. History with evidence. Number one, umesikia? With evidence, explain why the government, with evidence, explain how the government feels when students burn school. Yote 90 marks. Ikuwe theory. Sawa. Tuingie siyari. Hii siyari. Ati explain. Nini fia. Miraculous catch of fish. Yuhu adi mtu wa class 4 anajua. Si wanajifa anajua mingi. Chani waambie. Ndo hii. Nataka wabadilisho waandike hii swali. With reference to the Bible. Explain. Why burning of schools is not mentioned in the Bible? Allah! 60 marks. Zoto zingine mtaona kitu mtawapea. Hii yeko 60 marks. Tuingie biology. Biology mmewapea nini gani hapa? Ah, hii ndo wata nini? Hii ndo hii sehemu mnaona wapea. Ati mambo ya blood components kila siku. Hii wanajua, wanajifanya wanajua kuchoma shule. Badilisha uandike hii. Describe the formation of burning skulls in relevance with biological activities that explain mitosis metamorphosis with the correct nomenclature. And I'm done. What? Sema kimeumana!